Wana director. Yo. Aliwaponya. Kata sim tupo site. Hello. Wana director. Yo. Bwana nasikia meno inanuka. Pale ni sifu. Unagawa sahani hapa bro. Hapa. Na food iko pale. Kuja hapa. Finya hiyo flash hapo. Mulika hapa. Kuja hapa. Ona. Mpaka githeri iko hapa. Alafu tumeweza na vile. Jaza sahani huko, Moya amejaza sahani na mboga. Ataizima flash. Moya mdogo mbele kajakaa. Kuja na wewe. Asante. Sorry, nimeshaanza. Sawa. Kuja. Ukisavu, usisahau. Happy birthday to you. Sana kama hii ni birthday ya Trevor itakuwa. Kweli? Leo itakuwa leo birthday yako itakuwaje kama hivi? Mimi nacheza damu kama mimi nacheza damu. Ya nyanya. Wedding. Ndio lakini sina shida tujakualika hadi mpangaje nini? Why you recording me? Wanna serve before wenye birthday. Wali hata kitabu. Oh, busy. Yeah, man. Imagine mwenye baadhi hajakula. Ni sawa tu. Ajipange bro. Kama ni noma nipe bili yangu nilipe. Kidogo. Sasa aje. Daktari. Sasa ona huyu anajifanya mzungu. Huyu ni nani? Daktari. Bado unanikazia. Mungu anarahisisha alhamdulillah. Umetoa wapi simu ya pesa nyingi ndugu yangu? Unafikiri Umenunua pikipiki? Shehe unasemaje? Shehe hizi za ndani hizi. Bana, Unasema hizi huwa unapika kwako? na wasanii ambao sijaona hapa nikafurahi sana. Kama nani? Kama Sasa hivi kiangalia ni kama time ya kukula mara mbili kwa matajiri. you want 100,000 views. Unasikia fiti. Si unaweke cast. Unasikia kufanya nini? Baba, wale watu. No. Ringtone. Chama na kama chama. Nasema aje. Bro, unajua hapa ukitaka kuona matajiri hapa kuna nyanya. Unaona wenye nimeenda? Billionaires nenda hivyo. These are billionaires I go. Karibu. Kufurahia wapi? Kabisa. Mr. CEO. Yes. Karibu sana. Yeah. Kama billionaire. Nzuri sana. Billionaire wanakula kigitheri kidogo. Unajua bilioni inatoka kwa Wakikuyu. Lazima ukule kagitheri. Butita anasema hii ni food yenye anapikaga kwake. Butita. Yeah. Unaongea butita mgani? Edi Butita huyo anastoto.
butita. Butita. Butita kuna madeni mengi sana kiasi kwamba hata hawezi afford kupika kitu kama hicho. Butita ni maskini. Mbona hujakuwa kwa Anasto to? Mbona hujakuwa kwa Anasto to? Hawezi kuniafford. Mimi siwezi kuwa vipindi vidogo kama hizo za butita. Mimi nakuwa kwa vipindi international. Kama gani? Kama sasa hivi kuna The Husbands of Nairobi inakuja. Mimi ndio steering. The Real Husbands of Nairobi inakuja. Hii timu lazima bwana. Utaendea nini? Weka usiogope. Morini hata Githeri tu anataka. Weka. Wacha tu. Wacha hiyo mambo unataka. Ningeka Githeri wa ya kwanza. Githeri? Githeri. What's up? How you guys doing? You found a plate, Mpaka kuna njugu bwana. Mpaka njugu hivyo. Bwana. Unaanza na njugu kwanza. Unakula njugu. Anaanza na njugu. Sasa njugu wameka hapo kumaanisha kuna yusu huko mbele. Nafika mbele kwa mimi hizi njugu. Njugu inamaanisha The body straight. Kama uko ready. Bado njio. mlamwa anatembea na hivi machine. Hii ni birthday only invited. Hii ni jaba iko hapa. Sasa tumefikia vitu tunajua majina bwana. Hii ni jaba iko hapa. Tutamaliza hizi kweli. Unakula kuliko mwenye Nusu ya bado. buffet bwana, tuko katikati ya buffet na sahani imejaa. Watu wetu viteka na other plate. Makaroni hapana. Mpaka unajua makaroni. Mlamwa ndio section yako bwana. Usijilete down. Mboga nimechukua kama 8 zaidi different. Mboga. Moja chota cha. Okay. Githeri Pro Max bana. Kuna mpaka Githeri. Kama ni ukianza. On the table. Sawa. Na sasa kijiko iko wapi? Amesema content creator ndio wanakula kuliko wao. Kama nani? Mboya na Tumbili. Hata wewe unajionea. Kama nani? Mboya na Tumbili. Mimi nimeitwa tu nikule.
jamaa sana. Iseme. Bro. Vegetarian. There is no single player vegetarian, not even one. Ringtone. Nakivoni. Muyore? Muyatore. Umebakisha dessert. Sikupei microphone. Sikuwezi. Butita kwa sawa, butita. Meza ya gatekeepers. The good thing is, I'm on my side hustle, but I'm supposed to be sitting at the gatekeepers. Even Ringtone alitoa akiwa 26 years old. You can imagine how old he is now. I was 9 by then. I am 30. You can imagine how. Nikikumbuka. Ringtone amekaa bila kuperform, acha tupema hivi. Akaanza kuwaka kanisani akapotea. Sasa yeye Rwanda lewa ni pia nalala, raisi wamemshika. DJ. DJ, start from the top. Volume, DJ. Kwenye shida nisaidia wote, wenye tano wapata kula, nguo zako umepeana zote, hakuna anayetambua gharama umetenda kote. Sasa naona inakupa wai na kuomba wewe usijali, iye kuitana wana yote. Nawe maneno zako wewe, siku ya kuku.
wajue kizungu wako tusi utawalisha. Baby je ngoja bwana. Nadia Mkami alikuwa PPA1. Ajana hiyo usiende kupema hiyo. DJ, kuna ile na Rosemando. Waliomcheka wanaona haya. Waliomcheka wanaona haya. Kuja. Madasa msikonge msanii. Yesu. Unanishika mkono. Wapi makofi ya Ringtone? Tamasi. Aya, weka sound sasa ndio sasa. Wewe gidi. Mimi Ringtone. Wewe Ringtone, mimi gidi. Watu wa Mungu wasaidia mtumishi wa Mungu kuimba. Watu wa shetani kujaribu kuimba jamani. Watu wa Mungu wapinduru. Watu wa Mungu padiri gelegele. Watu wa Mungu gelegele. Watu wa Mungu. Watu wa Mungu. Pande. Watu wa Mungu. Watu wa Mungu. Nikiona huzuni ananijaza na furaha, nikianguka ananiinua. Natumia talanta yangu. DJ
bibi ya Onjivo. Querido, ta, querido, querido, ta, querido. Bigi kuskus, Mary Jane, Bigi chila bongo, Dada Bass, Siwezi waka. Waswase, isa uzembena lazima iwaweze kabika kiplay na kajoleze wazeze. Shika zigo kama brana ukaze. DJ, let's appreciate Miracle Baby. Guy. Well, God DJ tulia tukomoe. Let us breathe in. Naomba mkae chini. Ringtone naomba uiname. Sorry, usikae chini. Got the sim, tupo side. Hello. Got the sim, tupo side. Hello. Tupo side. Got the sim, got the sim.